kama ni shida ulikuwa nayo niletee hiyo simu tafadhali. Naipa simu ya nini? Tafadhali. Anasema hata hivi akupea 5000 urudishe simu yako. Wewe jua tu vile itanifikia. Lakini tu etere, yo kali guetere. Karewa. Itaroa au? Ona yone kan? Ni sawa. Odo. Ai, anima pala. Tusifanye hiyo tena. Sawa sawa. Tusiumize roho ya ule. Mbibia tabo, kampuni yake itakuwa Cactus Properties. Cactus Properties, ongelea haya green spot kwa mfanyo hiyo. Makawago hau, nedagi ya migunda. Awa na kanwa gake, wewe ugire, wae kaa aguki. Na mkwa tulere mwode na mwode kuisandi. Nyodo wa maudu malea mwode, karago kore toge kakulewa na inchi ya furu niyo mitu. Kampuni ya Cactus Properties, Netoko mwe buroti mwe achiri girimana meri kori ya giri giri. Tawachati ya girimana meri na koju uja ne girimana mana 95. Wafishi ito eha ya Green Sport Towers 5th floor ne kutukora mwe kutukuromoto. Haya! Uziwe giri giri, unu hati ya kawagu ito! Haya! Haya! Okana na! Naraje taka mama, de mama wana na! Naraje mwike ya giri! Okapa to! Uya tako mato, na kenaikiri ya kala ago giri. Uya tako mori hiti ya korino kwa waja ICM TV. Itako tumukwa sewe korino, na kenyaya ya giri iye. Leku iye ya tukate ni akala ago. Mubuliosio, lebre mkemuni, liyale ya 2000. Bishop wa mwaya, mubuli mwala tawa kwa wano, liyale ya 2000. Yoye mutukate ni wakala ago, ule ya uruja kwenye akala ago. Uyoka. Karagwa kwa luka ni dhane maina wa ni mazaria akinea noko yoyo na ke Reverend Blessed Brothers ameta kwa Blessed Brothers uka ya Blessed Brothers mwiri ya uyo uka wawa uwe mwiri ya mwiri ule mwe wabona leo hata teire katika bishop hata teire kumira nao katika mwiri bishop na marea katoe huo kago Mete na mwama Blessed Brothers ni makuwe 55,000 Karagulia Tito Tito wa bendi Nake Nyaya hegiliye mwe Mwurea eda ya computers Kano hati gire Eda ya computers Eta mwa kabila Ege na computers Na CCTV Nake nyeke na karago 50,000 Kaya mau berani mana? Maka isu ke ini mau bunuh mana? Allah karet. Mudiyo ini, maku maku ini ada apa? Nada keki, entah gua, Dante Bekas, naga aku, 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 moga yo gorengnya aku, nama saya nak keki, gua gua. Mukir dan dia apa? Heno, mukiranya mukiran muriyo. Thank you Dante, Dante Bekas, Asante. Nanti mungkin saya cikgu apa saya tiap hari.